guys, ndio naamka, ni morning Tuesday and tunasema we are rejecting that finance bill. Ndio nimeamka, hata sijafanya anything, but I'm planning to go to town to I have few things to do, so yeah, get ready with me as we go for that reject that finance bill. I don't know, I have read it personally, and well, I don't agree with everything that is if you haven't read that finance bill, though it is complicated, I know our parents can't read it because, well, you're gonna, unless you know how to do it, it's a bit complicated. And yeah, personally nimeisoma yote. I know why I am rejecting it, because, well, haina any impact kwa sisi, like, ata hai, yo, it has so many bad things, ata sioni anything good hapo. Wanasema tu hapo wametuongezea pesa ya help, sijui wametuongezea pesa ya masomo, nini, it doesn't make sense for us, so we are rejecting it. Because ata help, ata wapply upewangui, so, yo, we don't need it, reject it. So finally I am ready. Leo hakuna ati get ready with me. I am ready and ni kutoka sasa tunatoka. I've carried an extra phone just in case mama kunifanyia ile kitu. So this is my extra phone. Niko na fear. I'm still figuring out whether ni bebe kofia, but should I not? Thought nimeshajipaka sunscreen. Well, where to end? Tupatane huko kwa streets. What? This is Kivunguru. Hata sijafika town. Yo. Mulirauka saa ngapi? Yeah.
in Nairobi CBD. Guys, wow, finally it's siku imeisha. Let me tell you, I've never been traumatized kama leo. Mimi vitu nimejionea, oh my god, what, where? Anyway, it was peaceful protest. Cheni niwaambie, mimi hata babangu sasa anishiki simu, amenipiga simu akaniuliza haya ni odhire wajiko ni odhire, na akakata hiyo simu, nikajua we kimeumana. Kimeumana guys, mimi babangu sahii aniongeleshe. Akina sijui kata niongeleshe. But I'm safe. Like I'm safe. Mimi si kuenda huko mahali watu walikuwa wanaandamana sana. Plus there was a package I was picking in town. So lazima tu ningeenda town. Plus, yeah.
we reject this thing, lakini wamepitisha ya pili. Oh my god, anyway, ni sawa tu bado. Thursday same place same time same work. Eh, lakini wa lakini leo simu kumekuwa na so many, leo leo watu wame damage vitu like eh, quick mart imeharibiwa eh, lakini wa hakuna kitu mbaya kama kuka kama hujui what is happening in the next minute. Okay, mimi personally sijakula tear gas by the way. Pia hatujarushiwa maji. It was so peaceful by the way. It was so peaceful. Ni watu walikuwa na so long as uko peaceful, haupigani na mtu ni nini. Ilikuwa poa. I've enjoyed the entire thing and yes, this is the end of the video. Najua mtaona the previous videos. I'm sure you have seen in the previous video mali vile kulikuwa town. Yes, it was like it, ilikuwa hivyo. Na yes, mimi nimeenjoy as in yo. So bye guys, please remember to subscribe to this YouTube channel. Leave a comment there and share with your friends. Bye guys.